siku ya kwanza mpaka siku ya 9 na kumalizia siku ya Eid. Hii inakuwa ni mfano mzuri sana. Watakiwa sisi sote masajid ambao yuko eneo ya hapa karibu pia tuwaige ndugu zetu vile mtuwekea nidhamu kama hii, kama ni eneo ya darasa ama roda ama kila sehemu ambayo tuko karibu nao hapa, tuwe tunaiga wanakamati wa Masjid Al-Hunafa vile watuwekea nidhamu kama hii, na sisi pia tufanye. Ndugu zangu, bila kurefusha muhadhara au unwani ya muhadhara wetu leo ni ar-risalatu min Allah, ni ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ujumbe huo sitaki nirefushe, tuwe tunafaidika na huo ujumbe. Na huo ujumbe tutafungua, niko na ujumbe 3. Ujumbe wa kwanza, ujumbe wa pili na ujumbe wa 3. Ningependa kila mmoja ambapo kwa pamoja kwa tayari kufaidika pamoja kusikiza huu muhadhara. Na kama hukubahatika, kwa vile leo ni siku ya hapa na pale, watu wanaenda kutafuta nguo za Eid, kutafuta kadha na kadha, kama hujabahatika utaona kwa mtandao muhadhara vile tunazungumza inshallah taala. Ndugu zangu, ujumbe zamani kabla ya teknolojia kuja, watu wa zamani ujumbe walikuwa wanapelekeana ujumbe kwa njia ya kienyeji. Mfano, mimi niko na ujumbe, niko mji wa Dar es Salaam, kuna babangu yuko Malindi au Mombasa au Nairobi. Nataka nifikishe ujumbe wangu, nataka nifikishe message yangu ifike kwa baba au kwa mwanangu au kwa rafiki yangu ambaye yuko Nairobi, yuko Mombasa, yuko nje ya nchi ya Kenya. Zamani watu wakipelekana ujumbe walikuwa wanatumia njia ya kienyeji, na hiyo ndio asili. Ujumbe kupelekana kwa njia ya kienyeji, hakuna kitu inaitwa era, hakuna kitu inaitwa imefanyika imediriki, hakuna. Kwa sababu mimi ninakuja kwa Ustadh Abdullah Sheikh Abdullah, niko na ujumbe nataka ufikishe kwa babangu yuko Nairobi. Kwa vile wewe unaelekea kwenda Nairobi, ukifika huko basi huu ujumbe umweleze babangu, mwambie kadha hivi. Sasa Sheikh Abdullah naenda kwake nyumbani au tunakaa pamoja, alafu tukikaa pamoja na mweleza mimi niko salama babangu, na kusalimia kutoka kwa roho safi, niko kwa kazi, nafanya kazi yangu, watoto wangu hawajambo, mke wangu hajambo, afya yetu iko salama. Ujumbe napeleka vizuri, Ustadh Abdullah nisikiza, kisha apeleka moja kwa moja, ikiwa hivyo hivyo, ikiwa original anapeleka kwa babangu. Hakadha kanat risala fi al-ayam al-madhiya. Ujumbe zamani watu walikuwa wanapeleka kwa njia kama hiyo, njia ya kienyeji ambayo ni asili. Baadaye wakawa watu wanaandika barua, alafu wanampatia hapo na farasi. Mimi niko na Ustadh Hassan aelekea Malindi, hapo na ngamia au farasi au aende kwa mguu, nampa barua, namwambia fikisha kwa mwanangu yuko Malindi, mweleze kadha na kadha. Ni njia pili kupelekana ujumbe katika zama za zamani. Alafu imekuja watu wanapelekana kwa njia posta. Mimi naandika barua, siku hizi huwezi kuona, ni ngumu sana kuona bahasha na kuona foolscap. Mimi nanunua kalamu, nanunua foolscap, nanunua na bahasha. Naandika barua vizuri, naweka kwa bahasha, nafunga, naandika hapo juu to Muhammad Hassan from Ismail Makan, P.O. Box 1 Dar es Salaam, 1 Nairobi, 37 Nairobi. Mfano hiyo barua naandika vizuri kwa hali ya shauku, kama mimi nimemtamani kumwona babangu, mwanangu, mamangu, mke
mke wangu, ya rafiki yangu, naandika barua 1, 2, 3 nikijaza, na inabeba hali ya shauku, hali ya kutamani kusikia habari zangu yule mtu wangu. Ilikuwa ni njia tatu watu wanapelekana kwa njia posta. Alafu ikakuja teknolojia ya kisasa, ujumbe ikawa inaenda kwa Telegram, ikawa inaenda kwa email, ikawa inaenda kwa SMS ya message ya simu. Sasa wewe ukiwa uko Garseni, hali yako ya mfuko si mzuri leo, ukisikia simu inalia, sauti ya message unaelewa message imeingia. Titi ikilia unajua hii ni message, sio call. Unaangalia, ukiona ni M-Pesa unafurahi kwa sababu uko na hakika leo nimefungukiwa, kwa sababu nilikuwa sina mapeni, nimepata mapeni. Unaamini kwamba huu ujumbe ni ujumbe kunifurahisha. Hapo dunia sasa, ujumbe watu wanapelekana mbele yake. Maana kuleta huu ujumbe, na mfano kama huo, zamani mtu akiandika hiyo ujumbe akipeleka kwa babake na mamake, mama akipata huo ujumbe, au ndugu yako au rafiki yako au mtu wako akipata ujumbe kama huo, aenda kuchukua hiyo barua, akifungua, akikaa peke yake sehemu ambayo ni faragha, hakuna watu, kando ya mto, kando ya huko mashambani, kando ya chini ya mti, kando ya nyumbani kwako, ukifungua barua, ukisoma kwa hamu na hamu, ukiwa na shauku unasoma, assalamu alaykum abi, babangu, nakutamani, muda mwingi sijakuona, mimi nasikia kuna tamani kukuona, afya yangu iko salama, watoto wangu hawajambo, mke wangu hajambo. Baba anasikia raha kusoma hiyo ujumbe na hiyo message na hiyo barua uliyoandika wewe mwanawe, anasikia shauku, anasikia raha kwa sababu amepata message, amepata ujumbe kutoka kwa mtoto wake. Au wewe upate ujumbe kutoka kwa babako na mamako, ukisoma wasikia raha, mama, mwanangu, mimi ni mamako mzazi, niko sehemu ya Nairobi, siku nyingi sijakuona, mwanangu nakutamani, mwanangu niko hali ya afya nzuri, mwanangu watoto wote hawajambo. Unasikia hata wengine wanatokwa na machozi kwa kusoma ile barua na kusoma ule ujumbe. Hakadha ar-rasail, message na ujumbe inaathiri watu kuliko kila kitu. Kwa vile kule kupelekana ujumbe asili ilikuwa ni kutoka kwa mtu kuzungumza na kupeleka kwa mwingine kuzungumza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali shahidi yale ambayo tunataka kuzungumzia sisi leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka atume ujumbe wake kwetu sisi wanadamu, waja wake hapo duniani. Amesema, waja wangu ibadi, hamwezi kuniona mimi mpaka siku ya Kiyama, mpaka kufa kwenu, alafu mfufuke. Hapo yule ambao amenifuata, amefuata maamrisho yangu, ndio aweze kuniona. Huo ujumbe ni Al-Qur'an Al-Karim. Ikhwana fillah, ni Qur'an Al-Karim fi lawh mahfuz, ndani ya lawh ambao imehifadhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'an Majid, Qur'an tukufu, fi lawh mahfuz, ndani ya lawh ambao imehifadhiwa kufanywa kuharibiwa na kuongezwa maneno ya watu na watu wengine. La, min lawhi mahfuz ila amin Jibril alayhi salam, ikateremshiwa kwa Jibril alayhi salam. Amepewa ruhusa Jibril alayhi salam achukue huo ujumbe apeleke kwa Muhammad al-Amin alayhi salatu wasalam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, salawatullahi wasalamu alayhi, yeye ni amin, yeye ni sadiqul amin. Malaku Jibril alayhi salam ni amin. Al-Quran fi lawhi mahfuz, ikateremshwa fi lailatul qadr fi shahr Ramadan. Ni ujumbe wa mwenye kujua wizani na utukufu wa huo ujumbe. Ni Qur'an Karim. Ikhwan fillah, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea hiyo Qur'ani ndani yake. Kila aya ukisoma, kila kalima ndani ya Qur'an ukisoma,
Kila sura ukisoma ni ujumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haileti maana yote. Wachukua Qur'ani wakapale wafungua bismillahirrahmanirrahim. La soma ni sawa. La aqulu alif lam mim harf, inma al alif harf wal lam harf wal mim harf. Alayhi salatu wasalam alisema subiri Qur'an, sisema alif lam mim ni harf, la, bali alif ni harf na lam ni harf na mim ni harf. Ukisoma kila herufi ndani ya Qur'ani unapata thawabu 10. Sasa usoma na unapata thawabu, lakini unatakiwa uelewe maana ya Qur'an, ujue hii aya yazungumzia nini, hii sura yazungumzia nini. Sio kusoma tu, soma na unapata ajira, lakini elewa maana ya Qur'an, elewa maana ya Qur'an. Ukisoma alhamdulillah, nini maana yake? Rabbil alamin, nini maana yake? Suratul Maun, suratul Baqarah, suratul Nisa, suratul Bara. Ukisoma watakiwa uelewe. Allahumma usome aya moja peke yake, kwa sababu ni ujumbe. Qur'ani mzima ni ujumbe, na ujumbe wake kwa nani? Wako wewe na mimi. Hadi risalah min Allah subhanahu wa ta'ala, ni ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ukateremshiwa, akaambiwa mtume abebe apeleke kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi ghar al-Hira, ndani ya pango la Hira, Jabal al-Hira, ndani yake. Ikhwani fillah, ilipoteremka Qur'an, Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi kwa Bibi Makkah. Majini wakasikia, wakiwa wanapita wakasikia ikisoma Qur'an, wakasema wa israfna ilayka nafar min al-jinn yastami'una al-Qur'an falamma hadaru qalu ansitu. Walipokuja kwa Mtume akisoma Qur'an, wameambiana nyamazeni, wasoma kitu ambacho hatujui, ni geni kwetu, kigeni kwetu, hatukusikia zamani. Qalu ansitu falamma qudiya wallahu ila qawmin munzirin. Ilipomalizwa kusoma Qur'an, wamerudi kwa watu wao. Ikhwani fillah, watakahadharisha kumasi Mwenyezi Mungu. Kwa ajili hiyo nimependa aya moja au mbili au tatu ya Qur'an ambao ni ujumbe wa Mwenyezi Mungu azungumzie leo, hata ikiwezekana aya moja pekee. Hiyo aya ni tayari ni ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu, sio message ya M-Pesa, sio message ya rafiki yako kumwambia asalamu alaykum leo umeenda sokoni, sio message ya kupigiwa kumaniwa wa hali ya kidunia. La, hii ni message kutoka kwa Allah. Kwa hiyo nimetayarisha aya tatu, lakini ikiwezekana tutasoma ya kwanza, tukifaulu kumaliza tutaenda ya pili, tukimaliza ya pili tutaenda ya tatu. Kwa hiyo ndugu zangu, Qur'ani yote ni ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ujumbe kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'an Karim, waqasama a'udhu billahi minash shaitani rajim wa qasamahuma inni lakuma lamina nasihin. Hii ni message kama zamani ulikuwa unasoma kupita ndani ya Qur'an, lakini zingatia vizuri leo hii aya zungumzia nini. Waqasamahuma, amewaapia Iblis la'natullahi alayhi, amewaapia nani? Nabii Adam na Ummuna Hawa, amewaapia, amesema qasaman billah, amesema nimeapa kwa Mwenyezi Mungu. Akasema nini? Inni lakuma, mimi kwenu nyinyi wawili Adam na Hawa, lamina nasihin, ni wenye kuwapa nasaha, ninawapatia nasaha. Anawapatia nasaha ina gani? Amesema Mwenyezi Mungu amewaweka ndani ya pepo, akawaambia msikule huu mti, lakini mimi ninawaapia, wallahi billahi tallah, ninawaapia kuwa Mwenyezi Mungu ni kama anawaambia nini? Anawadanganya. A'udhu billahi subhanaka ya Allah, kwa mimi nawapatia nasaha, wamesahau kuwa Mwenyezi Mungu ni khaliquhuma, ni Mwenyezi Mungu ndio kweli, yeye ndio anajua maslaha ya bani Adam, yasli maslaha ya Adam na Hawa, yeye ndio anajua. Atawaambia nini Hawa na Adam? Nimewaweka ndani ya pepo,
huu mti msikule matunda ya mti msikule. Akasema Iblis, wallahi uqsimu billahi, mimi nawapa nasaha, mimi nawapatia siri, kila mti mtakuja kuwa mmoja katika mambo mawili. Ya kwanza, ima mtakuwa malaika au mtakuwa mtaishi milele. Subhanallah. Tunaambiwa siku zote watu wawili wakikupa nasaha, ogopa nafsi yako na shetani. Nafsi yako ikikupa nasaha, una wasiwasi, wanafanya sio na shida, fanya. Baadaye utaleta toba, baadaye utarudi kwa Mwenyezi Mungu. Na shida bado kuna wakati kufi leo wala kesho. Nafsi yako ikikupa nasaha, ogopa, anakudhulumu. Na Iblis laanatullah alayhi kadhalika. Nabii Adam alayhi salam na Ummu Hawa hawakutaraji kuwa kuna mja wa Mwenyezi Mungu anaweza akasema uongo. Hapo ndio naanza uongo. Haikuwahi akili yao kuwa kuna mja wa Mwenyezi Mungu anaweza kusema uongo, tena akaapa kwake yeye. Subhanallah. Hawakutaraji. Akamwambia kweli Iblis? Akasema naam, uqsimu billah, mimi naambia kweli, napata nasaha. Allah, wakakula mti. Lakini ndugu zangu, unaambiwa siku zote kitu ni kile kile, hata ukisifiwa kwa nini, hata ikibadilishwa jina na ikabadilishwa rangi, ikabadilishwa kila kitu, ile kitu ni inakaa vile vile. Maneno ya Iblis haikubadilisha ule mti, ukawa ni mti wa, imeambiwa baadaye kuwa ni mti wa kuasi Mwenyezi Mungu, ni mti wa maasi. Lakini amesema nini? Shajaratul khuld wa shajaratul malak. Amewapatia picha nyingine. Ndio ambiwa nini siku zote dunia sasa, unaweza kupata, unaambiwa mavazi haya ukivaa ni fashion. Sasa unajua inabadilishwa katika ile mavazi ya hali nzuri yatolewa, unaambiwa hivi ukivaa ni fashion, hivi ukitembea ni ya kisasa. Mwanamke anaweza tembea, binti anaweza shikana kijana ambao ni ajnabi, washikana mkono ndani ya mbele ya watu, hata kando ya watu, shikana mkono watembea, ambie mbona unafanya hivi? Bwana mimi ahidi ni besti wangu, ni rafiki yangu. Subhanallah. Yani anakupatia, anakugeuzia lugha hakika ya kitu, anakupambia, anafanya nini kitu kizuri. Mimi ni rafiki yangu, mimi ni ndugu yangu, mimi ni mtu wangu. Mbona kula chakula? Najifurahisha. Mimi najifurahisha bwana, haisi haramu, najifurahisha. Mbona kuna hivi vinywaji? Bwana yake ni kawaida, niko na stress, natoa stress. Yani unatoa hakika ya kitu katika hali yake, wabadilisha. Iblis na nafsi ukwambia, mwambie huyu mtu awe aelewe kuwa hivi ilikuwa hivi, lakini hivi ndio sawa. Ndio akasema nini? Inni lakum min nasihin. Siku zote nafsi. Kwa ajili ya ndugu zangu, barua ya kwanza tunafungua yatoka from Allah subhanahu wa ta'ala, from lawhi mahfuz, min Malakul Jibril alayhi salam al-amin, min Muhammad alayhi salatu wassalam ilaina jami'an. Hii barua ya kwanza tunasoma imeandikwa nini? Waqasamahuma inni lakum min nasihin. Nimetaka tusome barua ya pili kutoka kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tuambie vipi? Yatuambia wa'ataakum min kulli ma sa'altum. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa'ataakum min kulli ma sa'altum. Sasa wewe kama ni mwenye kusoma Qur'an na kuelewa maana ya Qur'an, tafuta hii aya. Mwenyezi Mungu asema nini? Wa'ataakum min kulli ma sa'altum. Mwenyezi Mungu amewapa nyinyi kila mlichokiuliza. Chochote mnachokiuliza awapatie. Yule ambao sababu ukikatikiwa na kila hila, njia zako zikikatika, Mwenyezi Mungu atuambia nini? La abdi ana rabb, mimi ni Mola wako. Hila zote zikikatika, riziki nyumbani hakuna, kazi imeharibika, bosi wako na mkubwa kazini hakufuta kazi, uko na shida tele nyumbani,
watoto wako na shida, fizi ya shule imekukatikia, watoto wako wanakulalamikia kila asubuhi na usiku, nyumbani chakula kimemalizika, afya hakuna, wengine analalamika, ya Rabbi mimi sina watoto, ya Rabbi mke wangu na mimi tumeishi muda mwingi. La, anta ya akhi, huwa alladhi yu'tikum kulla ma tasalun fi al-ayati al-ukhra wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Amwambia nini? La, amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambie waja wangu wakiniuliza mimi, waja wangu, fa inni qarib, basi mimi niko karibu na wao. Hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu asema nini? Ana inda dhanni 'abdi bi, mimi niko karibu na dhanna ya mja wangu. Idhan anta la tahzan, usihuzuni yule ambaye kwamba amekatikiwa na njia, yule ambaye kwamba amekosa kazi, yule ambaye kwamba amekosa marafiki, yule ambaye kwamba amekosa watoto, nyumbani hali ilikuwa ngumu, basi kaujua ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba nini? Wa ataakum min kulli ma sa'altumuh. Mtume Muhammad hasha wa kalla hawezi sema Mungu Malaku Jibril wama huwa ala ghaibi biwanin, hawezi kuwa anatu danganya. La, huwa alladhi yu'tina kulla ma nas'al, yeye ndo atupatia kila tunachokiomba. Idhan, kwa vile wewe uko na Allah, kwa vile uko na usiku na masaa ya kuanzia saa 8 mpaka saa 9 mpaka saa 10 usiku, waweze ukawa unaamka kitandani ukatawala na maji baridi, ukasimama mbele yake ukamuomba. Huwa alladhi yu'tika kulla shay ilahi, mimi niko hambara ilahi, niko na shida ilahi, sina raha ilahi, afya sina. Huwa alladhi yu'tika ya akhi. Kwa hiyo ndio pia tuombe nini? Wa ataakum min kulli ma sa'altum, Allah subhanahu wa ta'ala awafanyeni chochote mnachokuuliza. Aya ya mwisho, ili kila mmoja afanye shughuli zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya mjumbe wa mwisho, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbieni. Allah yutamdini mjumbe wa mwisho, kimbieni waja wangu, ila maghfiratin, kwa maghfira, msamaha, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin, kimbieni, kimbianeni au kimbieni utafuta msamaha kutoka Mola wenu na pepo ambao upana wake ni mfano wa mbingu saba na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, imetarishiwa kwa wale wacha Mungu. Msiwe na kuna haraka. Waswahili wanasema ala haraka haina baraka, na Mtume anasema al-'adl wa shaytan, haraka kutokana na shetani. Lakini sehemu ambayo imekubaliwa haraka ni sehemu ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watakiwa kurudi haraka, usiseme haraka haina baraka, kwa vile leo nimeingia maasi, kuleta toba taleta mwezi ujao. La, kuleta toba taleta kesho au kesho kutwa, kuleta toba taleta mwakani. La, sehemu ambayo imeruhusiwa kuletwa haraka ni wakati wa kuleta toba. Sari'u asra, kwenda haraka kwa kuleta toba ya Allah. Ndugu zangu, kuna wale walioenda jana na juzi wakaenda kutawazika, hata pia wao wanafikiria wako na wakati bado hapa duniani, walikuwa wanapiga hesabu zao, mwezi wa Dhulhijja nitafanya kadha, mwakani nitafanya mambo kadha na kadha, nitakutana na marafiki zangu, mifugo yangu itafika sehemu fulani, mifugo yangu nitauza ndugu fulani. Wale ambao tunawazika jana na juzi pia nao walikuwa wako na mawazo kama hayo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuambia nini? Wasari'u, ujumbe wa mwisho watuambia nini? Sari'u ila maghfira, kimbieni kwa msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika wale watu wema ambao wameishi zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko Madina Munawwara, asikia kuna mtume ametumilizwa, ameamini, ni muumini, amesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Naam,
lakini alikuwa Yaman, alikuwa Yaman na mtume yuko Madina Munawwara. Yeye yuko Yaman, mtume yuko Madina. Kila mara sema basi tena mwezi ujao kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tena mwakani kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tena wiki ijayo kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Imefika wakati amepata taufiki kusafiri kwenda kumuona mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akapiga msafara kutoka kwa Yemen, akapita ardhi yote mpaka akafika Madina Munawwara. Akifika akasalimia wale masahaba, wale waislamu ambao wako pale Madina, akasema aina Rasulullah, nataka kumuona mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaambiwa kabla ya siku 5 ameaga dunia. Akaambiwa kabla ya siku 5 mtume sallallahu alaihi wasallam ameenda kwa Mola wake, ameaga dunia, ameondoka duniani mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasikitika, siku 5 imemfanya yeye akose suhbatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, aweko katika listi ya maswahaba ya mtume kwa ajili ya siku 5 ameakhirisha umri yake. Ndugu zangu, wewe ukajua mimi na wewe kwa risala moja, kwa nukta moja, kwa dakika moja tunaweza tukakosa janna ambayo kila mmoja anawaza janna ni. Anaweza kukosa radhi za Mwenyezi Mungu kwa kusema mimi nitafanya kesho muhadhara, nitasikiza kesho Qur'ani, nitajifundisha kesho, kwenda kufanya jambo la khair nitafanya kesho, kutoa sadaqa nitatoa kesho, wacha ngope kwanza ikae kundi 3 4 5, hija nitenda mwakani, umra sienda, Ramadhani kidogo niko na alsa, wacha yende nitafunga mwakani. Ya Mungu asema sari huko, ujumbe Mwenyezi Mungu atuambia nini? Kimbieni ibadi, kimbieni ila maghfira, kwa msamaha Mwenyezi Mungu. Wakini kwanza auladukum wa azwajukum fitna wa amalukum, yote ni fitna. Wake zenu, mali zenu, watoto wenu ni fitna. Wewe peke yako jisalimishe kwake subhanahu wa ta'ala, kimbia. Tubtu al-an ya ilahi, nimeleta toba kwangu, nimerudi kwa yale yote nimefanya makosa, kudhulumu watu, nimefanya dhulma, nimesema uongo, sikujifundisha Qur'an. Ya ilahi, leo nimerudi kwako, tubtu al-an, leo nimerudi, nimefika uamuzi, nisome Qur'an vizuri, nijifundishe Qur'an vizuri, nitoe sadaqa, nifanya amali ya kila aina ya khairi. Ilahi, nimerudi leo, sare akhi. Ujumbe wa mwisho tuambia nini? Sare wa afya. Ndugu zangu, maana kuleta ujumbe, kila mmoja apenda ujumbe akiona kwa simu yake. Hebu niangalie kuna simu na nini. Kama ni simu, unaambiwa umealikwa mkutano na president ya Kenya, hasa wewe, sikia raha. Mheshimiwa MP wa area amesema nataka kukuona, usikuwe uweze lala, angalia saa kwa alfajiri lini. Waziri fulani anataka kutembelea kwako, nasikia raha. Akhi fillah, ana wa mimi na wewe, fama baluka bi rabbil alamin. Pia Mwenyezi Mungu atuma ujumbe, ampatie malaika Jibril, atoa Lauhul Mahfudh elekea kwako kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, elekea kwako wewe mwenyewe, ikikwambia isra asri, kimbia kwa maghfira, leta toba haraka. Wewe ukajua kama ni kesho, kama ni leo, kama ni jioni, kama ni mwezi ujao, kama ni mwakani, wewe ukajua utaondoka na duniani. Ibada, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tulete toba, turudi kwake, tuchukue ujumbe wote. Ujumbe kwanza wasema vipi? Waqasamahuma inni lakum min nasihin. Ujumbe wa pili, wa ataakum min kulli ma sa'altum, na ujumbe wa tatu, wasari ila maghfiratin min rabbikum. Ndugu zangu Waislamu, kuna mmoja saa zile ameniomba akasema nichanganye lugha, lakini naomba radhi, wacha tumalize na lugha, tuanze na lugha ya Kiswahili na tumalize na lugha ya Kiswahili. Kwa hayo machache nimetaka kusikia machache ili tuweze tukahifadhi. Fajazakumullahu khairan.